ya kukumbukwa. Na wachilia rimenja mai Father and Abel. Na wachilia watoto wenu kubarikiwa. Na wachilia maisha yao mapya. Na wachilia maisha mapya. Oh my God, my Father, my Father. Menta rime my Father. Bwana ulisema ulimenta maikea. Kakumbuka kuna mtu aliyebaki katika ukoo yule. Menta maikea. Kuna wale wanaokumbukwa katika ukoo. Mashamba yaliyopotea wanaulizwa kama kuna mtu aliyebakia katika yuko. Kuna mashamba yalipotea ninatafuta wenyewe. Rambo wosheke teva taliminia. Katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru na kuinua. Baba ninakubariki kwa sababu ya siku hii. Wacha mkono wako Bwana ukafikie kila mmoja. Wacha Baba roho wako mtakatifu ukafikie kila mmoja. Hata wale walio nje Baba Mungu wa rehema ukawahudumie. Na wale wametafuta watoto Baba hawachilia watoto kwao katika jina la Yesu. Limba mabonia my Father. Wale wanaotafuta biashara mentabinia. Na wachilia biashara zao zikafunguliwe. Ninakubariki na ninakupatia utukufu. Baba nakuheshimu. Mungu wa rehema. Walio sahaulika Baba umewakumbuka. Nakupatia utukufu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Najua kuna mambo mengine haitangazwi. Tangazo watu wataona watakuwa na wasiwasi. Kuna maziwa zile ambazo ninazijua kubwa kubwa kama ishadi kama ile ilikuwa nayo hapa matatu. Watu walikuwa naita madini bahari, bahari. Na kuna mimi najua kuna zingine iko upande wa juu ambayo ilikuwa inatumika katika kaunti tano. Na hiyo raumi. Nafikiri kitu rahisi. Kama ni viboko imeisha, imebaki kama tano sita hivi. Na mahali kuna ambapo mimi najua ng'ombe zinakufa. Paka mtu alikuwa na ng'ombe kama 3,000 na zimeisha. Nafikiri kitu rahisi. Yes, kitu rahisi. Lakini Biblia inasema vizuri. Bwana akifunga mbingu. Watu wa Mungu wao. Eh? Sasa hizi kukemea mapepo. Aone kuna mapepo gani? Ni Bwana. Na kwa nini Bwana amefunga? Kwa sababu watu wa Mungu wameenda wakawacha Mungu. Bwana sasa. Amen. Sasa watu wa Mungu lazima wakubali kurudi kwa Mungu. Sasa ndio nilikuwa nazungumza hapa. Kwambia wapendwa, tuliomba sana kwa uchaguzi. Hata watu wengine wakaambiwa wafunge siku nyingi sana. Tulifunga. Lakini hebu angalie kama tulifunga kweli, ni sawa. Tulipata viongozi. Lakini viongozi tutakula nini? Haleluya. Amen. Eh? Daddy. Tulipata viongozi kweli. Na kulikuwa na amani. Hakuna kumwagikaji wa damu, hakuna hata mdungula sironai mbohiki ni kwa ajili ya kampeni. Lakini, hii jua mnafikiri kitu rahisi. Eh? Hii si kitu rahisi. Kutoka mimi nimeanza kuwa mtoto na paka nimefikia hii, sijaona jua kama hii. Hata kama kuna jua naweza kuwa kama pengine kaunti moja, pengine kuna mvu. Lakini kenyeo si kitu rahisi hiyo. Haleluya. Hata kama saa hii watu tunangangana sana kwamba maisha imeenda tu. Ndio. Hiyo mahindi yenyewe iko. Hiyo viazi yenyewe iko kama ni viazi. Kama Narok, Narok ndio viazi ilikuwa natoka. Saa hii siku. Wewe ikari tikoli ya Naikuru. Leo uko na kile kwenda wapi? Eh? Dadi unajua mimi nimekaa Narok sana. Mau Narok.
Bali kulikuwa kunatoka pesa. Gunia shilingi 5. Tena debe 9. Gunia. Paenda ya shilingi 5 kana 15 kana 20. Ya debe 9 paka hapa hivi. Na hivyo tunaona tuko na pesa. Tumebarikiwa. Kwa sababu eka moja inatoa gunia 150. Hiyo ni eka moja. Na kama ni wakati biashara imenoga, hata wewe uchimbe. Kuna watu wanakuja na watu wao wa kuchimba. Kuchimba na kuweka kwa magunia na kufuka. Na kwa kwa lote pesa zako zinaingia. Chakula ilikuwa ni mingi. Lakini sasa kama hapo paka sahi hakuna viazi. Ona fikiri kitu rahisi. Hakuna kabeji, hakuna chochote. Lazima watu wapige Mungu sana. Bwana sifa. Bwana sahi watu kuomba tu nikubarikiwa. Bwana bariki. Bwana tenda. Bwana nataka gari. Bwana nataka nini? Ni sawa, haina shida. Gari utapata. Lakini Bwana pani naye nafuu. Nafuu. Sasa Mungu anataka watu wanyenyekee sana. Warudi kabisa, wajue kwamba ni Mungu na kuna Mungu. Haleluya. Paka watu waelewe ni Mungu gani watu wanamwabudu. Paka watu waelewe ni Mungu gani watu huyo Mungu anayeponya ni Mungu gani. Haleluya. Unajua watu wameenda kusoma Biblia sana kwamba watu watatumia hekima zao paka waseme ni Mungu. Wanaenda paka wanapita kwa Mungu, wanasema ni wao. Wanya baa kitu rahisi tu na finya. Jua ni wake. Kuna mahali kwingine saa hii acha hapa tulikuja tukapata mvua. Hata tunaonaga manyunyu manyunyu. Lakini kuna watu saa hii huu ni mwaka wangapi? Hata ile akiba waliweka imeisha. Haleluya. Sasa saa hii Mungu anaangalia watu mioyo yao iko wapi. Maana saa hii hata kama tukianza mchango tupatiane huko sehemu za Turkana tupatiane nini? Sitaisha. Sasa Mungu ameona kama hao mahali kuna msaada watapeleka. Kitu kubwa ni kufunga mvua. Hata hiyo msaada ikoseka. Ndio watu warudi Mungu. Haleluya. Unajua ile kitu mimi wanazungumza hapa sana. Mungu anatakaga kuabudiwa yeye peke yake. Mungu ana wivu. Mungu hatakaji kuchanganya. Na kama Mungu amefanya, wacha Mungu afanye. Usiende ukainuka sana ukasema ati ni mimi Mungu ninafanya Mungu, mimi ndio Mungu ananijua. Utaisha sasa hivi. Kazi ya Mungu, acha Mungu afanye kazi ya? Kazi yake. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema utukufu wake hapati mtu. Unanipata? Utukufu wa Mungu ni wa Mungu. Na masaa ya Mungu ni ya Mungu. Wacha Mungu afanye kazi. Wapendwa, Mungu anataka watu wanyenyekee. Waelewe ni Mungu gani. Unajua watu saa hii ile kitu ambacho nataka utuelewe. Watu Mungu alipoanza kufanya kazi wakampangia masaa. Haleluya. Wakafanya nini? Wakampangia masaa. Mungu naye hakuwa na shida. Yeye ananyamaza tu. Paka saa hii Mungu ana watu wakaenda wakampangia masiku. Tena masaa. Siku na masaa. Paka wakakunja Mungu, akakunja Mungu, akakunja Mungu, paka Mungu akabaki mdomo. Sasa Mungu hawezi kufanya kazi. Haleluya. Kuna kitu mimi wanajiuliza. Watu walikuwa wanatoka hapa wanaenda mkutano kazi. Si ndio? Tunakumbuka dadie. Wanabia fumaga matati, wanaenda huko Mbololo, andukumangua gazi, nani mbali? Na wanaona ni karibu tu,
Haleluya. Amen. Mama nani, Mungu huyo Mungu alienda wapi? Eh? Bwana pesa. Siku moja nilikuwa nawaambia hapa kanisani. Mimi nilikuwa natoka estate. Sasa ni sanga. Karibu. Mimi niko karibu kumaliza ibada. Nimefika saa 4. Jua saa 4 kasorogo tayari nimeingia na nimeanza ibada. Na ikifika saa 7 kama saa 6:30 nitamaliza ibada, saa 7 ninaanza safari kuru. Na tena kesho niko kazini. Tena si kazi rahisi. Maana wazungu walikuwa nasema uwezi kuhubiri hapa bila kufanya kazi. Bwana sasa. Nilikuwa nakata makonge. 108. Wao walikuwa nakata ngapi mama nani? Eh. Nilikuwa siku ya 6 nijaribu kufunga shuka hapo. Lakini ilikuwa 108. 108. Misiko 108. Nanipata? Na makonge yenyewe inafika hapa. Na ile ni moja ni 25. Wewe kubeba tatu ni moja tena unavuta chini. Nashaka baba. Kama niambia maisha utoka mbali. Na huyo Mungu aliyekuwa ananipatia nguvu wakati huo na tena Jumapili ninaenda na kurudi, Mungu huyo ninaona bado hajafanya. Hajaenda na bado hajabadilika. Haleluya. Sasa kama utainua Mungu akuwe Mungu mkubwa, lazima huyo Mungu atafanya kazi. Amen. Haleluya. Amen. Kama tunainua huyo Mungu, watu wameenda mpaka wakaona Mungu hafanyi. Haleluya. Na ndipo unakuta saa hii hata wale watu wa Mungu wameingizwa kwa waganga. Maana ataombewa. Kuna mrumba basi hapa ukichemsha. Kikunda na ingine tusugue hapa. Hii kichwa itafanya nini? Maana ni tunaonaga kuna watu wako na nini na alama hapa hiyo. Wale watu walikuwa naomba na kichwa kabisa mpaka wanawekwa nini ya moto. Sasa. Ndio ipoe. Yaani umeumwa na kichwa mpaka ni kama ya wazimu. Inaponywa dawa ya moto ni moto. Wanasema. Eh? Sasa watu wame, Mungu amekosekana, watu wanajisaidia. Eh? Sema mama. Kama Mungu amekosekana, watu wanajisaidia. Eh? Ndio unaona watu wanakimbizana na msoko kama kireti. Watu kwa mtu kireti anaenda hospitali. Ama naenda kuombewa. Najua mshoko yuko hapo. Bana sasa. Najua mwarubaini yuko hapo. Huyo mtu atakumwambia kama nguvu ya Mungu inafanya, unafikiri ataamini? Atakuja kuamini kama hiyo kitu imeshindikana? Na pengine ana hara ama anatapika na hali chakula, hapo ndio ataenda kutafuta Yesu. Lakini bila hivyo hakuna. Kama kumwa na kichwa na mneka, kama ameumbwa na malaria kuna Marubai niko hapa. Kuna kikombe kidogo. Siman. Sasa wewe mtu wa Mungu, shida iko kwako. Maana hutaki kumuinua Mungu. Hutaki kuweka huyu Mungu ni Mungu wa nguvu na ni Mungu mwenye uwezo. Shida ikikuja hata kwa nyumba, weka yule Mungu mkubwa. Huwezi kutetemeka. Hata wale maadui watakuja kwambia, "Hapo hii haiwezekani." Mwana. Ah. Hatangira mwambia omba. Hii haiwezekani. Hallelujah. Unakumbuka wakati ule? Mama wakati ule. Maana kesho alikujia, "Oh, hata kama na mwambia ombelo hii sasenu hiyo mgosi. Na hichi putu hiyo mgosi mtumishi wa Mungu. Lakini hii ndio udima." Bwana sasa. Nilikueleza wewe wachana na wale watu. Walikuja wakajua Mungu wa hapa kwamba ni wa kweli. Sasa
wakutoe hapa, wakueke kwa mazaga zaga yao. Na ukirudisho huko, huyu mtoto cha mkosa. Bwana sasa. Amen. Nikapata challenge, mwambia, nienda kuruze Rucha. Kwani alikuja? Bwana sasa. Hakuja. Mwenye anajua kabisa, ile wakikugulu wanaona hapa nikubali. Kwa hivyo wakienda ataniambia ile masharti yake na hatutakubali. Tunataka si pale tumvurute huyu mama, tuchinje mbuzi hapa. Tumconnect na madhabahu zetu. Bwana sifa. Amen. Na ndio hao watu wanafanya. Karibu anatamo. Matuku mengine ni modani bwana. Hii. Hata kandagana kangine kiko. Na niliona mama fulani akona mbuzi pale alikuwa anauza. Ah, msaidi mneka ili fida. Tano ana nende kana haraka. Haya bo, usikana haraka. Ah, kona ni Mungu. Bwana sasa. Amen. Ipo tayari ameshakujua tayari ameshakuweka kwa mtego. Na tena tayari angu na kona ni Mungu kuweka. Lombe, sekende ile sana. Na pia sio hiyo ya kwani. Kaka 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 kaka. Bas. Tayari ameshakujua amekuna. Sasa wewe ndio utaenda kushinda ile mbuzi. Sika chijira wakavu, chijira jamdini. Mana wana miti yao. Mana ile ni signal. Wakisha weka miti pale. Wakisha ile damu kisha magika pale. Shina yeyote kitokea. Ile wa jamaa watakujia kwa ile miti. Ka. Ka. Wow. Hata kama mlikula mbuzi lakini mko na deni. Kuna deni yetu. Walishikanisha na mapopo na manyoka na hizo bundi na kuna ingine kama unaenda safari kama hiyo safari ni mbaya huko akaye kreti ya bango angelekele kama unatembea na barabara hivi yongelekele ikupite hivi wewe jua hapo. Nini? Wale walijishikanisha na wako na nini na CCTV zao na information zao tena za ndege. Kama ulikuwa unaenda unatembea na mzee unaona mzee anaanza simama hivi. Adunge fimbo chini. Atoje? Kama ni baba hivi, mama anaenda. Ai, bana. Na silo ndiki. Sasa wao wezi juu. Na uwe uketi. Uketi ya mawawe. Kama kako na katumba kukaki. Kapika ili fuwa na ituwa na ipika chini. Tabuka wana wana. Nijiwe ndelea. Sasa wao utajua. Kwa simtoko na wao uko simtoto tu. Nijiwe ndelea. Ya tima huko ni waikaba manu, piga mara mbili, na songa mbele. Kwenda kufika kama hapo kwa kona kama pale kwa bridge, inakuja moja na ingine inatoka tena sinakuja mbili. Kikini ingine napiga pande, ingine napiga pande hii, ukipiga pande na kine ya tatu inakuja. Kikini, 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 hata, yule mzee atakwambia, sasa, boo, mababa, hala, inchi mkisirani. Tangu na suwa kutingini. Nekadiji kazi. Sasa wawezi juo. Kwenda kufika kama hapo kwa sule pale. Utakuta pengine ni ndovu. Ambazo wamezi kupita ama vifaru. Wakati wa zamani. Sasa wale watu walikuwa na connection za.
Sawa. Na kama wewe mtu wa Mungu hutaingia kimungu kabisa, ona fikiri utatoka hapo. Basi toka. Na ndipo unakuta sasa hivi wale watu wa Mungu ndio wanaumia. Maanake hawajui Mungu kamili. Wale watakuja vile mao, hey, kwa wale badani ngala kutu. Haya mwana mwana. Tana kudaiye kindo. Ngo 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 boishi le baba. Kwa sababu sio ndio mimi. Okay, ni mwana. Neki. Kwa sababu mama. Haina sikira waenda. Ai basi kwa hoa, kwa hoa hoda. Na kuna mbele kupu. Nanipata? Sasa wewe mtu wa Mungu, hakuna siku utajua huyo Mungu wako. Haleluya. Hakuna siku utajua Mungu wako. Tuwe siku moja mwingine alikuwa ananiuliza, "Wewe oh ni kulala. Kwa mgonjwa si shida. Lakini unajua huyo Mungu." Haleluya. Ayubu alikuwa mgonjwa kwa siku nyingi. Lakini yeye alisimama kwa Mungu. Haleluya. Nazungumza mambo ambayo unaweza ukayapitia. Lakini ushikilie Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Nampata dadi? Mambo ambayo unaweza ukapitia lakini ushikilie nini? Mungu. Hakuna siku hata adui atakuweza. Amen. Amen. Bwana sikia story moja. Jamaa amenunua, Mungu amembariki, kuna magari. Hasa ndugu yake hana. Kaambia na bibi yake. Sasa kuka na magari mengi. Sote sieni. Kwa nini gari hizi mwele hata nkata chakwa tuki. Mwekia kama ni maintenance tu ina hainza. Ok. Hii, mwambi. La mwako anasema tukubariki. Hai, yes, hai. Kama neka putu, akuneka alipakana loku putundu, mwanku, niki. Nishikazama uko, mavuda, juhetu. Mwanku, nabe wana nikuna, nikuna, hai, ha, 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 hai, chabuchi, chamandu, hai. Weee, utaini, wana suesa. Akarudi kwa wenzake. Maana ni mtu wa kilingi. Na niko igari hata mfunguo. Kwa hiyo kwa baba, hai nimepewa kabisa hata loku buku. Tulma ateka ni gari. Kwa hiyo kabisa. Bas. Tumempata. Tumempata? Umebariki mtu. Lakini wewe ndio utaini. Lakini hakuweza. Unajua ilifanyika nini? Paka kwa mganga. Hekuta fulani. Kama ninamjua. Yule jamaa tajiri hivi hata hakuna magari kadhaa. Na gari nyingine hata hivyo yeye amekuja na amenipatia. Mtu anajidai sana. Haleluya. Sasa hata nataka nikupatie nini dadi? Yaani hata ukibariki mtu lazima ukue katika Mungu aliyo na uwezo. Kwa sababu huyu mtu utambariki, huyu mtu atapeleka hivi vitu kwa mganga. Ili viishe. Unanipatia, unanielewa hapo? Ukimbariki lazima uwe mganga kwa Mungu. Maana atapeleka kwa mganga. Maana hakuna mali atapeleka. Training ya pale ni vipi? Umekuja nayo hii sasa natakaje? Hai, nataka kumaliza hiyo mtu kabisa. Kwanza nataka ni kwa sababu bibi yake ndio amenini. Amesimama nikapewa hii gari. Maliza mtu. Tabaki na
na mlamwa yangu pale. Mana mifunga mkono sana changu nimepewa gari na hiyo ndugu yangu. Oh. Sasa unatakaje? Ah. Ile klabu. Bwana Yesu. Unajua ilifanyika nini? Haya, keti sawa sawa. Kanduaje? Najua hei. Unaita yeyote atakaye kuja. Akaita. Yule ndugu yake hana shida. Bwana sasa. Yule ndugu yake hana? Alipoita fu. Yule mwenye ambaye anataka kumuua mwenzake ndugu yake katoka. Yafanana. Na kwa nini unasita bwana? Kwani hapa nafanana na ndugu yangu, kwani tunafanana hapo? Hai, pengine ukiona vizuri. Kaondolewa. Akapita tena ndugu mwenye. Lakini hii picha bwana inakuja. Kwa nini kama inakuja kama yangu hivi? Ndio wewe usilete mchezo bwana. Mara tatu udungi. Ha? Kafinywa tena. Yesu. Anajitokeza mwenye? Kaambiwa wewe dunga. Ka. Kaanguka hapo hapo. Ha? Kuja kufananisha sura ya huyu na yake ni mo? Kaambiwa kumbe alikuwa anataka kuwa ndugu yake. Haya, mganga anakuja. Kama kuzimia, lakini kuna. Sasa unajua mganga atafanya mkarabati sasa. Aamuke. Aende nyumba. Akang'ang'ana yule mganga mpaka. Lakini sasa kurudi nyumbani jamaa amekuwa cheese. Sasa. Amerudishwa rudishwa kidogo. Lakini upande moja imeshikwa na ile mizimu. Ametoa sadaka. Maana kwa sababu walikuwa wanataka kuua ndugu yake. Kurudi nyumbani chizi. Watu wanauliza huyu jamaa ameenda safari amerudi kwa nini? Watu wakaanza kuamka. Oh. Huyu ndugu yake ndio ametoa ndugu yake sadaka. Yule ndugu yake akapata ufunuo. Akasema huyu jamaa niliona akienda na gari hivi. Nafikiri alienda mahali fulani. Sasa mimi nitaenda huko huko. Hapo hiyo sasa ni vipi? Nataka unisaidie kitu kidogo ba. Ai. Sio bwana wenu local. Eh, lakini hata kama local wengine wanaishiwa. Lakini kabla hujaingia huko bwana utanimalizia utatesa vitu zangu kuja hapa kwanza. Fulani ni nani yako? Na ndugu yangu. Unaitwa bwana alikuwa anataka kukuua. Jamaa kaita, kaona ni kama sura yake na yako inafanana, lakini ni yeye, nilijua ni yeye. Nikamwambia ya pili ni yeye, ya tatu nikamwambia dunga kitu bwana. Dunga kama kaanguka. Kinini mkarabati, lakini sasa sieni kwa chizi. Mjinga alikuwa anataka kumaliza, lakini mpatie soda yangu bwana. Mekarabati. Ya, kuwa. Pana shwesa. Nataka nikuwa bini. Ka na Mungu aliye na uwezo. Pana shwesa. Hata waende kwa waganga. Hata waende wakuite kwa makio zao. Hata wakuite kwa mizimu. Ukiwa na Mungu kamili. Watu utakushanga. Amen. Hallelujah. Amen. Ukiwa na Mungu kamili, watu watafanya nini? Watakushangaa. Unaona kama jua inawaka namna hii. Hivi kuna watu saa hii wanasema kutakucha nini? Ama siku gani wataona Mungu? Hivi saa hii hata saa hii watu wengi sasa injili haihubiriwi. Tuombe.
Lakini Mungu anasema nini? Watu wangu walioitanishwa na jina langu wakija na kunyenyekea na kuacha njia zao mbaya, nitafungua nini? Mbingu. Na nitaponya nchi yao. Kwa hivyo saa hii nchi yetu ni mgonjwa. Kama na mserie leo nchi mgonjwa. Tuenda katika Mwanzo. Mwanzo Mwanzo 4 kuanzia 9. Mwanzo 4 ama anzia hapo moja. Mwanzo ini anzia hapo moja. Tasoma. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Mm-hmm. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake Kaini. Kaini akaghadhibika sana. Uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Walakini yapasa kuishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Hapo watu usiende mbele. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa kuna kitu ambacho nataka watu waelewe. Haleluya. Amen. Hiyo ni damu ya mtu mmoja na inali. Kama wakati ule kulikuwa na kampeni ama kulikuwa na uchaguzi wa Katoli, watu ngapi walikufa? Niwe? Na ukirudi nyuma, kuna wale walibakwa. Haleluya. Na wakapata mimba. Na wakasema, hizi mimba nitatoa. Hii mimba natoa kwa sababu mwenyewe si mjuu. Hiyo ni damu inalia katika mchana. Na lazima watu wa Mungu watubu sana. Haleluya. Watu wanapigana na Mungu kwa sababu ya makosa yao. Biblia inasema kwamba kama utanyenyekea, utapata kibali. Lakini usipo kubali, bado inakungojea mlango. Sasa saa hii ni watu wa Mungu wenyewe wanaojua ni kitu gani kimetendeka katika ulimwengu, watubu ndio Mungu akubali kufungua anga. Haleluya. Maana watu wengi wao wanasemaga, ilikuwa ni siku tatu hiyo, hata si ilikuwa ni mwezi mmoja. Na katika programu ya Mungu, wakati mnafanya hiyo kazi, Mungu anasimama, malaika anakuwa pale na kuandika jina. Huyu atazaliwa ataitwa Jennifer, ama atazaliwa anaitwa Davis, ama anazaliwa anaitwa nani. Sasa katika ulimwengu wa kiroho, kama watu hatakubali kutubu na kuungama dhambi zao na kukuja mpaka chini, bado kuna shida kubwa sana. Bwana Yesu. Kama hii
lakini damu ya mtu mmoja inasikika katika kiketi cha enzi cha Mungu. Na ile ambayo watu hata watu tulikuwa tunaona kwa TV. Unaona hata mito inakauka, inakauka kwa sababu gani? Nilikuwa ni chana nilikuwa nazungumza na mke wangu na kijana. Kamwambia unaona kuna mambo mengine watu wanachukua tu rais rais. Watu walikuwa wakati mwingine ikaonekana watu wanatolewa kwa mtoni. Watu wanatafuta watu wao na kumbe watu wametumwa kwa mtu. Kwani mtu anaenda anatafuta mtu wake na anakosekana kwa sababu maji nime? Kwa nini wao watu hawataomba hizo mito zikauke watu wao wapatikane? Eh, maji ya kule kidogo. Hata kama si kidogo ikauke kabisa. Unakuta watu wamekuwa ndani ya magunia. Kwani ulikuwa ni kazi rahisi? Na watu wanaona ni kama mchezo tu. Bwana siasa. Biblia inasema kwamba damu ikalia na Mungu akauliza fulani kwa. Na ukiufuata hapo jamani nasema nini? Kwani ulikuwa mnaweka bodyguard ya ndugu yako ama mlinzi ya ndugu yako? Jeuri. Bwana siasa. Amen. Tunakuta saa hii kuna shida. Watu, unaona fulani mlikuwa na yeye. Hata simu yake alikupigia mara ya mwisho. Fulani iko wapi? Eh? Eh, mara ya mwisho simu inasemekana kwamba wewe ndio ulipigiwa. Na mlisemekana kwamba mahali fulani ndio mlikunywa vinywaji. Mlitoka pale kama saa 5. Na mara ya mwisho mlienda mkaagana mahali fulani. Huyu jamaa iko wapi? Hani sijukwani. Kwani hakufika? Lakini Biblia inasema nini? Damu ya fulani inanililia. Halo? Sasa hii itafanya anga ifungwe. Watu unajua kuna mtu ambaye hajalala njaa. Haleluya. Ah? Eh? Lakini inasema wao. Kuna mtu hajawahi kulala njaa. Na huyu mtu ukimwambia ati kuna njaa hajui. Kuna mtu ambaye ukimwambia saa hii maji hakuna, yeye anaona ni kama unamtania. Hajawahi kusikia maji hakuna. Mimi nimeshaishi mahali tumekunywa, watu wanasema kati watu wanakufa. Kati watu hawezi kufa. Tumekula tumekunywa mikojo ya mbweha na mimi ndio huyu nahubiri injili. Eh? Umetembea mahali hakuna maji. Mnaenda kwa milima mahali maji ile kina mara kwangu amekunywa nini? Ndio unabaki unaondoa maji hivi unachota na ni ya yero. Sasa Mungu analinda watu. Mtu kimwambia hivi hata alikosa maji huwezi kuamini. Nimeenda nchi ambayo watu wanaenda kama siku tatu, usiku na mchana. Sana tena watu wanatembeaga usiku. Wezi tembea mchana kwa sababu ya juu. Na usiku pia ni shida. Choka. Na nyoka za hapo ikikuuma, wezi kutoka hapa na hapo. Naenda. Sumu kali. Meenda mahali mbu. Ikusikia usiku nasikiaga mbu. Ikiuma wewe unamaliza siku ngapi? Hata siku nne umaliza. Wacha wewe unaweza kaa siku 9 ati ndio unaanza kusikia maumivu. Ile ni siku tatu. Na mahali walichukua uchanja wakajenga juu ya miti. Ndio mbu hawezi kufika hapo sababu ya upepo. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini mimi nikaweza kufanya nini? Nikajua kwamba kama utaweka Mungu mkubwa, hizo shida zinafanya nini? Zinayayuka zenyewe. Hebu endelea na Isa. Mstari wa 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Hapo hata usiende mbali sasa. Unasikia? Umelaaniwa katika ardhi. Sasa kama ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, hata ukikula chakula ni pressure. Ukikula nini ni pressure. Ukikunywa maziwa ni pressure. Kwa sababu gani? Si ardhi imelaniwa. Inalia damu.
Hata mnapoona watu wanasumbuka na makansa, kama watu wanatafuta Mungu mkubwa. Haleluya. Wakati nafundisha mambo ya madhabahu sana, kansa inakuwa ni madhabahu ya seso. Watu walio ni damu hiyo. Unanipata? Na ukienda ukiweka hiyo nini, hiyo ukoo chini, uwazungumzie mambo ya damu iliyomwagika, utakuta nyanya yao, babu yao alienda kwa vita. Utakuta nyanya yao alienda kwa vita. Utakuta si nani walienda kwa, utakuta kama ni ukoo ule wa kuiba ng'ombe, walienda wakaiba ng'ombe, wakaenda wakaua watu. Sasa ile damu ikawafa. Na ilipowapata, Biblia ukisoma sasa vizuri, uangalie katika channel yao, utakuta kama ni mtu fulani jina lake ambalo ndio alienda kwa ile vita. Alipokufa, ikarushwa kwa ile mwingine. Sote wanavaa masari. Haleluya. Na ukija kuchunguza, haleluya, nataka ushike kitu hapo sasa. Ukija kuchunguza, dada unaitwa nani wewe? Mkacha. Ama? Chao. Angalia kina chao wote. Ya ukoo. Na nchi yako. Ndio ilikuwa naitwa chani. Alafu. Jiu. Aliwacha watoto. Akubarikiwa na kizazi. Hasa suno, ile mambo Mungu anawaeleza. Tumzae, hiyo jina ifanye ni? Spontane. Spontane. Sasa unaona, hii jina ambayo huyu amezaliwa, ile roho ikamfuata, ikaua. Bwana. Kimanera. Na haya majina ndio mimi wanataka siku nyingine ndio acha nitakuja, hiyo inatakiwa kwanza, inatakiwa kama seminar. Ndio watu niweze kuwachambulia vizuri ndio muelewe. Unaona hii mambo ya majina. Wewe unaitwa nani? Uko na washaro wako? Alikufa. Wakati ule juzi ile kitambo, hakuna mtu yeyote aliyo masari wake. Wapo wangapi? Kama wanne. Hebu niambie, hao wanne maisha yao iko vipi? Na wako na mabibi? Lakini kuna maendeleo? Chuma na siku sana. Nataka unielewe ama munielewe tena kwa undani sana. Unaona? Dadi unaona ukizaliwa. Kwa wangu mjombe. Kuna mjombe mkini. Kuna babake mtu namani. Babake mtu namani. Kuna mtu ambaye ako mbele sana. Anaitwa jina kama hapo. Unaona? Sasa ukivunja madhabahu, kaona kukonale kimwasa, lazima utoe yale unaweza kama kupeleka kwa mfano mkomwasa kwa ngapi? Wawili. Sasa ukiwa wawili, lazima kama utaoa bibi, kama wewe ni mwanamume utaoa bibi, yule mwingine atakosa. Atakuwa mansoro. Kiwa mnanielewa? Kama madhabahu haitavunjika, ataoa, lakini maisha yenu itagawanywa katika. Kama nile. Kama mko na mazale kama ine, ile nyota moja ambayo ilikuwa inang'aa sana itagawanywa mara. Kuna mtu ananielewa hapa kweli?
umenielewa vipi? Yani kwa mfano kama mimi hivi niko na kina Masare. Alafu hata kama hao kina Masare tuko hali za shida shida hii kutatukilizia mmoja yeye ndio nyota yake inang'aa. Sinivyo? Hii nyota ya jina yenu mmoja. Inagawanywa. Wacha tuende pale mimi. Niambie nani ati. Umenielewa? Sasa kama mtu akujua madhabahu ukajitoa kabisa kwa ile nini ukapata nini yako full itakuwa inatumikaga masare ambapo inatakiwa. Kwa mfano ukiolewa, mimi ni masare wako, unanipata? Nuranyi tawe, wewe ni masare wako, wewe ni Wanjiru, mimi ni Wanjiru, unanipata? Sasa wewe ukiolewa, itabidi mimi tugawanye huyo bwana. Sio, unanielewa? Hiyo ni kitu iko ufunua ndani sana. Na ndio unakuta kama uko na Masare, mimi naitwa Wanjiru. Na wewe unaitwa Wanjiru. Wewe umeolewa. Sasa natakia huyo bwana tumgawanye. Na ndio unakuta Wanjiru mwingine hata olewa. Jua na nio. Lakini hiyo iko ndani sana. Na ndio unakuta. Bwana sasa. Na ndio unakuta Zakaria wakati alienda kutoa dhabihu, malaika ili aje apendwe yale ile madhabahu za kwao, ndio Yohana akazali. Na watu wa ukoo walikuja sana kuja kung'ang'ana, kwa nini huyu mtu umemzaa Yohana? Katika ukoo wetu hatuna mtu anaitwa Yohana. Wewe maana umenielewa? Au bado hujaelewa wewe? Fide. Mele. Sasa zikanabe kwa Masare bako. Na ndio inakuaga kama wewe uko na kina Masare. Bahati Mungu amekubariki, sio alikubariki ukapata bibi. Na Mungu akarudi akakuongezea. Sasa wale maisha yao inakuwa ngumu. Kwa sababu jina ni ile ile, Masare yule mkubwa ni mmo. Unanipata? Now, acha nikulete tu kidogo. Sasa kama utaona yule Masare wako kama ni mkanchala, kwa shangazi yako anaitwa mkanchala, kwa mtunandeo mkanchala. Sasa wewe utakuja kuta kama ile madhabahu ni mazito sana. Utakuta wale kina mkanchala wote. Hakuna walio na bwana. Unanipata? Watabaki pengine mmoja, kama ni watano watabaki kama mmoja ndio atakuwa na bwana. Hao wote nne hakuna. Hata hayo mimi ndio nilikuwa naelewa kila mtu ajue. Unanipata? Na hiyo ndio kitu ambacho watu wanatakiwa wafundishwe sana mpaka waelewe. Masare, Masare, vunja hizo madhabahu za kina Masare. Kabisa. Ndio na nile. Endelea kuongea kidogo dai. Mstari wa 12. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa. Haichukuliki. Tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako. Nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini
atalipiziwa kisasi mara saba. Hapo watu usiende mbali. Unaona sasa ile kitu ambacho sasa hivi kinatutesa. Kama kuna damu inalia katika ukoo wenu, hao watu hawana amani. Nisipoje nilikuwa naambia mtu, mtu anatoka huko sehemu za Mwanda, hai sio hapa kuna wachawi. Mugange, hapa kuna wachawi. Veruga, haya hata kaza machike kani kavu hapa. Ataenda kwa kireti. Na akishafika kireti, baada ya siku chache hakuna mvua. Na Biblia inasema kwamba akijaribu atakurudi mahali ametoka. Hawezi. Mimi nasema kwamba utakufia huko huko. Haleluya. Ndio na watu kama wale watu utukoka kama sehemu za nyanda za juu. Hata wakati ule oh fulani amekufa sijui nini nasikia tu oh. Lakini huyo mtu hata mwadufu ya Bugoma mkaka cha mwacha na ikembesheni. Ndene kila mbochi. Kona mjakutana vitu kama hivi. Sabe jamani hata za kijiji hakuna. Hayu mtu atokagi kwa kijiji. Nini mtuwa? Kwenye huyu mtu hapa ajulika? Eh, manaki alienda pale akajifanya mansolo kwamba yeye anarogwa sana. Hata jembe hana. Anaombaga kuomba. Ameenda, nyinyi mnaenda kuzika mnyi uko wenu mnaambiwa mche na magepegeni na mwiko wa mzee. Kaona mchaja na sufuria mkuu. Pana sio sana. Amen. Sasa hii ndio kitu ambacho kinachesa watu katika madhabahu. Kaona madhabahu kama madhabahu ya kwenu inalia damu. Hiyo damu lazima ukubali kuifuta. Bila hivyo hakuna. Ino kwanza hiyo mambo ya masare hii mambo ya somo. Inafuata sana. Wewe unaangalia mimi naitwa kwa fulani na fulani yule nilizaliwa jina lake ilikuwa vipi? Lazima ukubali kujitoa katika ile madhabahu. Haleluya. Maana majina mengine yaliwekwa na maagano yake. Sio kama nilo. Kuna madhabahu zingine niliona mahali watu wanauliza, hai, baba, babu yuko wapi? Waliweka ile nini, hai, babu alikufia kwa vitu. Bwana asifiwe sana. Sasa nyinyi mmekuja kukua hapa kichini, mnakuta hao watu wako sita. Bwana asifiwe sana. Watu? Sita. Lakini hao watoto tatu, ndio ya babu yenu kami? Unapata? Hao wengine tatu ni makusani. Lakini hakuna mtu anajua. Sio nalo. Itakuja julikana kwa sababu ya huyu jamaa mwingine mdogo atakuja sana huyu na hii bibi ya huyu mkubwa. Napa. Lakini wakati ilifuatwa sasa, kwa nini amezaa na bibi ya ndugu yake? Wazo nasema hai kwani huyu kwani huyu mruna hai najua ni ndugu yake. Ah, hao watoto na mzee fulani huyu mzee alikufa kwa vita. Sasa huyu alikuja kujaza jina. Unanipata sasa? Hebu niambie madhabahu kama hiyo, kama wewe hutaingia katika Mungu unafikiri unaweza kujitoa? Ni ngumu. Na kumbuka kwamba mashara wewe uko hivi. Tashanga. Bwana sisa. Sasa lazima wewe mwenyewe ukubali kujitoa. Kama utakubali kujitoa, Mungu lazima akubali kufanya nini? Kukutoa. Lakini kama utasinzia, tutakaa tu pale pale. Na kama utabaki pale pale, nenda Mwanzo 18. Kwanza tusikie kwanza.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni kwa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni kwa hema. Akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Hapo, haleluya. Sasa hapa kuna kiangazi kikali sana. Haleluya. Kuna? Kiangazi kikali sana. Jua imewaka. Na hapa Abraham ameenda kaketi chini ya mti. Ni wakati wa mchana. Jua limewaka. Lakini Biblia inasema kwamba watu watatu. Hapo kulikuwa ni Mungu mwenyewe. Wanakuja. Kuja kuangalia ni kitu gani kimefanya mpaka jua liwake. Haleluya. Mungu anashuka anataka kuhakikisha tulifunga mvua. Sasa mimi Mungu ninashuka na jeshi. Twende tuangalie. Hawa watu watakubali. Walikuja kama mwanadamu. Biblia inasema kwamba watu watatu. Ha? Eh? Watu watatu. Utatu mtakatifu. Bwana ameshuka mwenyewe. Na amepitia kwa mtumishi wa Mungu. Nataka upate ufunuo hapo sasa. Hili jua linawaka hivi. Mungu akashuka. Nilikuwa nikiwaka hivi vile tunawaka. Mungu akashuka kwa mtumishi wake. Na hivi anaenda kufanya nini? Ukisoma hapo mbele anasema wanaenda kumaliza, anaenda kumaliza Sodom na Gomora. Kwa sababu dhambi imezidi. Na Mungu anashukia kwa mtumishi wake. Ndio Abraham anakimbia kabisa, anasema kama nitapata kibali karibuni. Bila sema hapo wakakaribishwa. Hebu endelea hapo. Mstari wa 4. Na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu. Kapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo. Mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara. Akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi. Ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri. Akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani. Natazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa. Na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Hapo, Bwana asifiwe sana. Kumkubali Mungu. Haleluya. Kumkubali waliotumwa. Wamefanya muujiza. Hakuna mambo ile dhabihu aliyetoa akampatia wale watu wakakula, na kule kuoshwa miguu, waliowosha miguu wakapata kibali, haikujalishi miaka ngapi. Biblia inasema kwamba desturi ya wanawake ilikuwa imekomaa.
ukiangalia kama ni ni matiti imekuwa kama sabata, hiyo mambo yake imeisha. Lakini Biblia inasema kwa sababu wamemkubali yule Mungu mkubwa. Haleluya. Na wameinama mbele za yule Mungu na wakasema, nataka tukukaribishe na ukule. Akasema leteni nikule. Kukula peke yake muujiza ukatendeka. Amen. Haleluya. Puni malaika na minia tenventai, puni mashai na ventai. Sasa hii wachungaji wanaogopa. Wanaogopa. Hawa wamekuja hawana chochote, wamekuja na wametii na wamenyenyekea. Bwana tupoisire, tutengeneze haya chukweni. Kukula peke yake miujiza inaanza kutendeka. Amen. Haleluya. Amen. Lakini saa hii watumishi wanaogopa, hawawezi kukula kwako. Hata machini huwa wanabeba maji zao. Alafu ngoja baraka, baraka utazipata. Mmekuwa watu wajanja. Na hiyo ndio kitu kimefanya kanisa la Mungu likuwe na shida. Walikuwa ni watumishi wa Mungu na walikuwa ni Mungu mwenyewe amekubali kukula, amekubali kuoshwa miguu ili sasa atabiri mambo ambayo yanayostahili watu wayaelewe. Ukio nenda katika mstari ama pana, endelea tu hivyo. Mstari wa 12. Uh-huh. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Uh-huh. Akisema, ni wapo mkongwe. Mm-hmm. Nitapata furaha. Mm-hmm. Na bwana wangu mzee. Uh-huh. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Uh-huh. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda bwana? Hakuna neno lililo gumu. Ninawaambia kwamba Mungu aliye mkubwa, Mungu aliye mkuu. Hakuna huyu Mungu. Hawa wanaangalia miaka, hawa wanaangalia desturi za wamama, hawa wanaangalia desturi za wazee, hawa wanaangalia desturi za macho yao. Hata huyo Sara anacheka bado sasa mgongo umepinda. Hata saa ingine kwa mambo mengi haiandiki. Bado wao watu hao mbako bacho kali basi nyame yetu. Sasa yabantu baba. Bwana sasa. Amen. Hao watu ni kwani? Haipita. Tutasambu. Wende kana njala. Eh? Mambo ya mwanadamu. Wende kana njala nko kodi bakuzera. Bwana sasa. Amen. Hao watu mwaka kanzi kana mtu ni odololi. Bakalia. Tabia misiri. Bwana sasa. Mambo ya mwanadamu ni ngumu. Haamini. Lakini hapa najibu anasema ni Mungu. Kwamba hakuna neno lolote lililo ngumu litakalo mshinda. Amen. Acha kuangalia miaka kwamba hujaolewa. Amen. Acha kuangalia miaka bado hujaoa. Amen. Acha kuangalia miaka bado hujazaa. Bado unenjari Mike. Neno la Mungu liko na uwezo. Amen. Hallelujah. Amen. Tunaona Mungu anafanya mambo hapa. Eh? Ukiangalia sasa Mungu anafanya mambo. Maana miujiza inaanza kutendeka. Amen. Mama aliyekuwa mkongwe, mishipa inaanza kufunguliwa. Amen. Eh? Tumbo inaanza kutakaswa, matiti inaanza kunyoroshwa. Hiyo ni blind and mini ya shendara. Second mini ya dunia ili nguvu ya Mungu imeanza kufanya kazi. Amen. Kwa kuamini tu. Amen. Wapo sana miaka. Mimi wanaeleza wapi? Mimi siangalia kimiaka. Haleluya. Haleluya. Mwingine alikuwa ananiuliza nani? Pele huu. Nchi yako bado hujapata kitu, samwambia bado. Mimi ni mtu nimepewa nguvu, tena nimeongezewa miaka. Oh, oh, unaangalia miaka hii ya wanadamu, angalia kitambulisho. Mimi sasa niko wakati nilikuwa 32. Sasa hivi kama 34. Jini tuta umiri. Bado
Bwana asifiwe sana. Amen. Eh? Amen. Yule Mungu aliyefanya kwa Sara, yes, akafanya kwa Abrahamu. Yo. Huyo ndio tunamwamini. Amen. Haleluya. Amen. Mungu anafika anaanza mipango mingine. Amen. Dada Goro wa Nyondo ya. Bwana atume. Eh, bwana. Salamu kumwona Sara mana hununuzi. Eshi ni mwani mene. Na wana mama nipakuni valori. Wana shio sa. Piyo niva. Mambo inakuja mapia. Amen. Na imelishi ni mwaka ngapi. Pili nasema ni mwaka wa kurudiwa. Huyu mama anarudiwa. Huyu mama anakumbukwa. Mami, leo ni siku ya kukumbukwa. Amen. Eh? Haleluya. Bwana yule Mungu aliyoongeza Ezekia miaka. Ukaweka kuchulo kuchulo mbondeke mbondeke. Huyo Mungu ndo tunamhubiri. Amen. Na hajaenda safari. Amen. Eh? Amen. Sasa hapa kuna siri inafanyika. Mama sasa na kumbe muujiza tayari umefanyika. Abraham kuna kuangalia. Ndani bala sana. Kuna muujiza umetendeka. Haleluya. Haleluya. Kuna muujiza. Amen. Kuna muujiza mpendo unatendeka sasa. Amen. Katika anga ya. Walifunga imefunguliwa. Ameshuka. Na anasema nini? Hebu endelee mbele yako. Wone sasa wameshakubali sasa wanaanza kutembea na Mungu. Wanaelezwa mambo ambayo yanaenda kutendeka sasa. Mstari wa 14. Kuna neno gani lililogumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu. Mwaka ujao. Na Sara atapata mwana. Na kuja kupokea mtoto mwaka ujao. Kiume. Mstari wa 15. Akakana Sara akasema sikucheka maana aliogopa. Naye akasema sivyo umecheka. Kisha watu hao wakaondoka huko. Wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao. Hapo ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana. Walipotoka kwa nyumba wanaelekea mahali kuna shida. Haleluya. Mahali kuna shida. Na unajua Abrahamu watu wake walikuwa huko. Haleluya. Amen. Eh? Wanaenda pamoja na Abraham. Naye wanaelekea nyuso zao mahali kuna shida. Amen. Lakini hapa pande amewaacha muujiza. Amen. Endelea. Mstari wa 17. Bwana akanena, "Je, nifiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?" Eh? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari. Eh? Na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Haleluya. Amen. Nataka ushike mambo sasa. Amen. Kazi inaenda kutendeka. Amen. Bwana anatembea na mtu. Amen. Anatembea na mtu. Amen. Bwana anatoka pamoja na wewe. Mahali kuna wakanga, mahali kuna wachawi. Ndio anamwambia tena mfiche huyu Abrahamu mtumishi wangu. Huyu dada mtumishi wangu kwamba ninaenda kukanyaga hao wachawi, ninaenda kukanyaga hao warogi. Hebu endelea. Mstari wa 19. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake wasishiriki njia ya Bwana. Wafanye haki na hukumu ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi. Na dhambi zao zimeongezeka sana. Basi nitashuka sasa nione kama
wanayo yatenda ni kiasi cha kilio kilicho nijia. Kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, taharibu wenye haki pamoja na muovu? Mungu anatoka na wewe hapa Josa, anaenda na yeye, unaenda na yeye mpaka mgange. Mahali kuna miungu, mahali kuna mimanga inatesa watu. Ndio Bwana anauliza, huyu mtu anauliza, je, hawa watu hapa nimekona mimanga? Kapatikana abantu wiko msena mmanga bimwe byemerero Bwana Yesu. Amen. Ndio mimi wanataka niweleze mweze kuelewa. Mahali kuna madhabahu, Mungu anachukua mtumishi wa Mungu. Mungu anachukua roho wake pamoja na mtumishi wa Mungu. Wanaenda wanauliza, je, kama hao watu hawataki kuacha miungu watafanywa nini? Hebu soma maandiko leo. Mstari wa 24. Wenda hawa hawakawapo wenda wakawapo kwenye haki 50 katika mji. Wao mgangeweko program sa wala hutawaacha mji kwa ajili ya hao 50 haki waliomo. Hasha, usifanye hivyo ukamue mwenye haki pamoja na muovu. Mwenye haki awe kama muovu. Hasha, hukumu ulimwengu wote asitende haki. Bwana akasema, ukiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, utapaacha mahali pote kwa ajili ya hao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana. Nimeshika kusema na Bwana, hata nikapata balinga, hata nikipata ngapi? Je, mgangi itaangamizwa? Nami ni mavumbi na majivu tu. Wenda wakapunguka watano katika wale 50. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu ukiona humo. Wanaulisha, endelea tu. Akazidi tena kusema naye akinena. Wenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema Bwana, asiwe na hasira nami, nitasema. Wenda wakaonekana huko 30. Akasema, si tafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama nimeshika kusema na Bwana. Wenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema Bwana, asiwe na hasira nami. Itasema mara hii tu. Wenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu, akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Hapo Bwana shie sana. Amen. Sasa Mungu anafuata mahali kuna shida. Haleluya. Amen. Anatoka na wewe hapa kama kweli ni mgange, anatembea na wewe. Anakuambia, je, hapa kunaweza kukapatikana hata wa ndugu huyu? Usene mmanga. Hapa shigaro, unaweza kupatikana hata watu watatu. Iliona pale kabakia watu watatu. Lutu na msichana wake. Kusoma hapo chini, Bwana sio sawa. Na aliambiwa na Mungu, nataka uende mlimani. Usikue kama Lutu. Maana aliambiwa aende mlimani, akasema nenda nyaka afumui. Unajua kuna watu wanataka kuondolewa mahali kuna shida. Bwana anasema biashara yako imepanuka, imekuwa supermarket. Amen. Unaanza kuuliza, dada, afadhali nianze kufanya duka hili ndogo kwanza. Bwana Yesu. Amen. Bwana ananena na mtu, ananena na biashara yako kwamba na kutoa hapa ni kuweke hapa. Bwana ananena na mtu kwamba na kutoa kazi hii ni kuweke kazi hii. Bwana ananena na mtu kwamba ugonjwa huu nitaumaliza. Uwe na afya.
Biblia ukisoma, tunasoma neno la Mungu, tukiweka imani kuna Mungu mkuu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hakuna mahali mwanadamu akiamini Mungu hatafika. Amen. Haleluya. Unajua Mungu alienda akapunguzwa, akapunguzwa, akapunguzwa mpaka akawa hafani. Mpaka sasa tukiambia mtu, hii ugonjwa itapona. Daktari aliniambia hii ni ya ukoo haitapona. Lakini Bwana anasema nini? Anasema kisichowezekana. Amen. Chawezekana. Aleluya. Mwanadamu. Kisichowezekana kwa mwanadamu, chawezekana kwa Mungu. Amen. Amen. Sasa answer zote ziko na Mungu. Amen. Haijalishi umekaa hospitalini miaka ngapi. Haijalishi umekaa kwa nyumba ukiwa mgonjwa wakikuangalia kwa miaka ngapi. Amen. Halo. Halo. Haijalishi umekaa na utasa miaka ngapi. Bwana anafika pale kwa ile mama, yeye anazungumza mwaka uchao ninapitia hapa na kuja kupokea mtoto. Yule mama anaanza kubabaika. Lakini hata ngine hawa watu wanazungumza na mzee wangu pengine kwa sababu walikuwa na njaa. Nimeshiba lakini. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini alipokubali. Waliposimama tu, anointing imeshuka. Mzee kuangalia ni. Bwana dada napona. Mungu ndiye tumungu. Nakumwa. Sini wewe ni tu. Na nakala na nguvu. Sasa tangojea. Tangojea yunaka. Kweli kweli. Zaidi mwanadamu. Eh? Kweli kweli. Kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Juzi ni juzi jamaa ncha. Nilikuwa na dada moja ambaye tuli walianzishaga na huduma hii kitambo. Huduma ndugu mje, huduma iko. Kakutana ndugu mwingine tena tulikuwa naye Mombasa. Akasema, "Ah, huyu mtumishi wa Mungu ninamjua. Eh, hata sisi tunamjua." Unamjua wewe? Hata sisi tunamjua. Hata hiyo huduma ikiwekwa wakfu, sisi tulikuwa huko. Bwana asifiwe. Amen. Na asema ah, sisi baraka zetu sisi zote siko nazo tumetoa huko huko. Kama hujapata baraka huko, omba Mungu. Bwana asifiwe. Kama bado hujapata, tafuta. Kuna kitu inatesa. Lakini najua wewe mama akasema, lakini najua huko kuna Mungu. Wewe mtumishi anatembea na Mungu. Na akikwambia kitu itatimia. Amen. Haijali, yeye anasema kwa masaa ya Bwana. Ngoja masaa ya Bwana. Haleluya. Amen. Ngoja masaa ya Bwana. Amen. Kama utangoja masaa ya Bwana ndio ya kweli. Amen. Ukisoma hiyo Biblia hapo vizuri sana utakuta Abraham alikimbilia akaingia kibinadamu. Hakungoja masaa ya Bwana. Ukikosa kupata masaa ya Bwana utapata kina Ishmaeli. Sasa utakuwa unafikiri ni Isa kumbe ni Ishmaeli. Ishmaeli ni wa jangwani. Ndoku ndo kwambe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana atubariki. Amen. Katika jina la Yesu Kristo na kushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Tazama Abraham alikuwa katika kiangazi kikubwa. Lakini ulipokuja ukasimama, ukasema na hata ukamfunulia siri. Baba ukamfunulia siri kwamba kuna maovu yanayotendeka na tena baba yamefika mbinguni. Tazama Bwana tumekukosea, tumeasi. Bwana ukatusamehe na hata Bwana ukatukumbuke. Tazama alipopitia katika ule mji ulikumbuka. Na ukaahidi kwamba atapata mtoto wa kiume. Baba katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu na kila maagano yaliyofunga yule mama asipate watoto, Baba ninavunja katika jina la Yesu. Baba tunaachilia watoto, tunaachilia kazi, tunaachilia visa, tunaachilia baraka zao, tunaachilia maisha marefu katika maisha yao. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.